No, mambo vipi mtongo nguvu, ni mimi mtangazaji wako Kevo TV, na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, mechi ya Simba na Mashujaa imeisha na Simba amebuka na ushindi wa 2-0. Mechi ilikuwa ni ngumu sana, lakini pia kwa upande wa Simba wamejitahidi kuondoka na ushindi mnono, kwa sababu tunajua kabisa Simba na Mashujaa wakikutana inakuwa ni mechi ngumu sana, ni mechi dume kinoma noma. Lakini bwana, yaliyojiri yaliyobamba siku ya leo katika mechi bwana, tunajua kabisa Simba alipata penalty kipindi cha kwanza kabisa, lakini hiyo penalty ilitoka kugombaniwa sana na wachezaji wa Msimbazi. Sasa Kibu Denis akaenda kupokonya mpira kwa mchezaji mwenzake wa kigeni amradi apige penalty, lakini aliyojiri kwake akakosa penalty. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Kibu Denis ni binafsi sana. Ishu kama iliyotokea hakutakiwa kugombania penalty. Yaona sasa ashajitengenezea picha mbaya hata kwa kocha kuonekana yeye amezingua kinamna fulani, kwa sababu hauwezi ukagombania penalty, lazima uwe mpole, kwa sababu ukiangalia kabisa Chama aliomba penalty apige. Alivyoona wanagombaniana, mchezaji mkubwa anajitambua akamwachane nayo aache wenyewe, lakini naona kilichotokea amekosa, lama imekuwa kwake. Lakini vile vile tunajua kabisa leo bwana Rushen amejua kuwafurahisha mashabiki wa Msimbazi, amefanya kitu kikubwa sana. Ni beki ambaye anaongelewa sana kwa balaa analolifanya pale Msimbazi. Tunaona kabisa mechi ya leo amefanya mambo makubwa sana, ni kawaida yake, yani tushazoea, kwa sababu ni beki kitasa sana. Ukimwona anavyocheza kama acheze, lakini ndo anacheza hivyo, anakupokonya mpira anaondoka. Kwa hiyo huyu ni beki ambaye mzuri sana, ambaye Mamelodi Somokoli wangu sijui kama watamwacha abaki hapo Msimbazi kwa balaa analioonyesha Msimbazi kwa sasa hivi, kwa sababu anaonyesha uwezo mkubwa sana na anaonyesha yeye ni beki ambaye anapewa sifa nyingi hapo Msimbazi, kwa sababu bala anaonyesha kusema kweli hakuna shabiki wa Simba hata mmoja ambaye anamponda, ambaye apendi kumuona kitu anachokifanya Rushen pale Simba. Lakini vile vile bwana Kratos Chama Mwamba Rusaka, tunajua kabisa bala alifanya siku ya leo uwanjani ni bara kubwa sana, kwa sababu amejua kuwafurahisha mashabiki wa Msimbazi, kwa sababu alikopo akishika mpira bala alikopo anaonyesha ni bara kubwa sana. Ameonyesha kama yeye ni namba 10 hatari sana. Kratos Chama bado yupo sana, bado ana kipaji kikubwa sana kijesha miguuni. Hata kama kuna watu wanasema Chama ni mzee, ashazeeka sijui, lakini bado anaonyesha kama ni mchezaji mkubwa sana na ana uwezo mkubwa sana. Kwa Kratos Chama ni mchezaji hatari sana, anajua kuchezesha timu na anajua afanye nini akiwa uwanjani, kwa sababu tunaona mechi ya leo amefanya mambo makubwa sana, amejua kuchezesha timu. Unajua kabisa timu ya Simba inakuwa inakatika sana, inakuwa icheza, lakini Kratos Chama amejua kuibadilisha timu ya Simba na kuifanya icheze kwa sasa hivi. Hata kama timu ya Simba kwenye kushambulia kutupia ijaa vizuri sana, lakini kwa sasa hivi afadhali timu ya Simba inacheza, inajisuka vizuri sana, inacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo naona kabisa timu ya Simba itavyoendelea mbele itakuwa ni timu hatari sana na timu ogopesha sana, kwa sababu tunajua kabisa wachezaji waliokuja hapo Msimbazi wanafanya kazi kubwa sana na wana wachezaji wazuri kusema kweli. Simba wamejua kusajili dirisha dogo hili, lakini vile vile Kratos Chama bado anaonyesha ubora wake, anaonyesha kama yeye bado yupo sana, ana kipaji kikubwa na ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo naviona kabisa Kratos Chama ataisaidia sana timu ya Msimbazi kwa sasa hivi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wale waliopitia nyuma watasahau, unaviona, kwa sababu wana wachezaji wazuri sana na wana wachezaji ambao wanajituma. Kwa hiyo naona kabisa timu ya Simba itaendelea kucheza hivi, itafika mbali sana, kwa sababu kuna matatizo tu madogo ambayo yanawasibu kwa sasa hivi timu ya Msimbazi. Kwa hiyo naviona kabisa Chama ana mchango mkubwa sana pale Msimbazi, na leo timu ya Simba imecheza mpira mkubwa sana, imecheza mpira mzuri sana. Na Mashujaa bwana sio wabovu, ni wachezaji wazuri sana ambao wamejituma na wanasumbua kinoma noma. Tuongelee upande ule ulikuwa anacheza Duchu, upande wa Duchu ulikuwa unasumbuliwa sana. Kwa hiyo inaonyesha kabisa timu ya Msimbazi kwenye namba 2 inatakiwa ifanye usajili, kwa sababu ukiangalia Duchu bado sana, ukimwangalia Kapombe ndio hivyo ashaisha. Kwa hiyo timu ya Simba iangalie namba 2, kwa sababu ukimwangalia Duchu, ukimwangalia na Kapombe unaona kabisa ile namba, kwa hiyo inawasumbua sana. Kwa hiyo Simba angalie namba 2 ambayo itaweza kaja pale Simba ikacheza vizuri na kaisaidia, kwa sababu tunaona kabisa Duchu anazidiwa, kwa sababu mashambulizi mengi sana alikopa anatokea upande wake, walikopa anatumia sana upande wa Duchu. Kwa hiyo hata ukiangalia siku nyingine Kapombe akiwa anacheza upande wake unakuwa unatumika sana kushambuliwa. Kwa hiyo Simba waangalie namba 2, waitafute namba 2 ambayo inaweza
ikakaa vizuri kwenye ile namba na ikaperform vizuri sana, kwa sababu Simba nimeona kabisa sehemu panavovuja ni sehemu ya namba 2, inatumika sana kwenye mashambulizi, na tunajua kabisa timu ya Simba hapo Jumapili ina mechi ngumu sana ambayo wanakuja kukiputa na timu ambayo ina moto ile mbaya, na upande ule waliutumiaga kupata goli. Kwa hiyo timu ya Simba iangalie usajili mzuri sana wa namba 2 ambayo itakuja kusaidia pale namba 2 katika timu ya Msimbazi, kwa sababu Kapombe na Duchu kwa sasa hivi hauwezi ukawaamini kabisa kwenye namba ile. Kwa hiyo Simba inataka kufanya usajili wa namba 2. Kwa hiyo yangu ni ya Mtongo Nguvu, nakukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni ya Mtongo Nguvu, asante sana.